Habari za wakati mtazamaji wetu popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka hapa ITV. Jina langu ni Agnes Almasi. Karibu. Wanafunzi katika shule ya sekondari Sumaga iliyopo Mpemba katika halmashauri ya mji wa Tunduma mkoani Songwe wameiomba serikali kudhibiti matumizi ya simu kwenye shule binafsi, wakidai kuwa tatizo hilo linachochea watoto wa kike kurubuniwa na walimu. Ni kweli kwamba walimu wengine wana vipaji vya kufundisha. Pia katika ufundishaji wao wapo ambao wanarubuni wanafunzi sasa wasichana. Na pia ni kweli kwamba wenye shule hawafukuzi japokuwa anakuwa anaongezea. Walimu wengi tunao waajiri ni vijana, kwa hiyo unakuta wengine hata tu baadhi hawaonyeshi nidhamu. Kidogo inaleta athari katika taaluma, maana wanajichanganya katika masuala ya mapenzi pia. Japo kwangu kwenye shule yangu ya Sumaga kwenye masuala ya mapenzi tumejaribu kudhibiti sana. Wale walimu ambao wamechukuliwa hawana sifa katika shule hizi waondoke. Maana tutapitisha ukaguzi sasa katika pamoja na hizi shule. Lakini wale ambao wana sifa mbaya kwenye shule husika na wenyewe watachukuliwa hatua. Na hii tunasisitiza kwa sababu kuna wengine ambao walimu wanaonekana kwamba wana uwezo mzuri lakini tabia zao ni mbaya kwa maana hawana maadili. Makundi ya wakazi wa mkoa wa Katavi wamejitokeza katika vituo mbalimbali vya kutolea chanjo ya surua, rubela na polio, kuwapeleka watoto wao kupata chanjo hizo kwa lengo la kuwakinga dhidi ya magonjwa yanayowasumbua zaidi watoto wa chini ya umri wa miaka 5. Umuhimu wa chanjo napenda kuzungumzia ni mzuri kwa sababu unamkinga mtoto kwa maradhi mengi, polio na magonjwa mengine mengi. Na sisi wote ni wazazi. Kumbe sio tumwachie mama peke yake, hata sisi wa kina baba pia tuna umuhimu wa kuchukua nafasi kama mzazi wa kiume na kuweza kumsaidia mama kuja kushirikiana na wengine katika chanjo. Tunatarajia kuchanja kupitia kampeni hii watoto wasiopungua 141,378. Na hawa watoto ni kuanzia miezi 9 mpaka umri wa miaka 4 na miezi 11. Au kwa lugha nyepesi tunasema chini ya miaka 5. Mamia ya wakazi wa mji wa kihistoria wa Mikindani wamejitokeza kupata chakula kilichotokana na fedha shilingi milioni 5 alizotoa Mheshimiwa Rais Magufuli, huku akimshukuru rais kwa kujali, kuthamini na kuenzi masuala ya uhifadhi wa malikale nchini. Swala alilolifanya tumelipokea zaidi, ni mzuri sana. Na vingine tunavyoongea yani tunashukuru sana kwa kukumbuka ile nyumba ambayo amelala Rais Nyerere. Naye anaboresha, amehitaji atoe milioni 10 ijengwe. Na tunamshukuru sana kwa kutujali wana Mikindani. Kwa hiyo unavyoona sasa shangwe lililopo, hatujakutana kwa maana ya kufurahi tu, kula tu, hapana, lakini imetuongezea umoja. Watu wote, watu zaidi ya 4,000 wamekusanyika hapa. Mwisho wa habari za saa kwa sasa. Habari za kimataifa kutoka Al Jazeera zinafuata.